chini mahali kumeandikwa spin. Leo leo nimefurahi sana, tuko Meru na Safaricom. We're celebrating the reason for the season to bring cheer, to bring merry to the people. Hautakosa zawadi. Leo nimejishindia full tank ya petroli. Hiyo fuel hiyo itakuwa ka road trip hivi. Nikifurahia na Safaricom bwana. Huyu mbuzi nitamfuga ndio nimepata mazao yake. Meru, nimepokea Uteo wa furaha. Ni wote pokeeni Uteo wa furaha na hata mspread to the families around us. Merry Christmas ya kuanza mwaka mpya.